Hello, hello guys, hello Team Wendy, hello Team Zari. Hope you guys had a wonderful weekend. Hey, mi kwangu imekuwa mrefu. Hope you guys enye jakuwa mrefu. And sisi tunajua Kenya kuna wenye wameumia sana na mvua. I'm really really sorry to anyone who is going through that and is here. Or just anyway, I'm just sorry for that. Anyway guys, so my name is Wendy na huwa napeanaga predictions za Zari before Zari he happened. I'm doing this for newcomers. You niliona mtu alikomment hapo and like she was like a newcomer. So Zari huwa ina air 8:30 kwa wenye wana watching kwa Maisha Magic, but sio to YouTube, unajua masaa zetu. So mimi naikanga, so saizi nafanya hii video 7:50 by 8:30 hapo ndakuwa nime upload. So alafu hii ni ya Monday, alafu ya Tuesday ndafanya leo saa tano. So in case ukose kuiwatch saa tano saa sita hapo, utaiwatch kesho mchana before Zari happen. So that's how it usually goes. Na kama wewe ni mgeni na hauja subscribe, kindly subscribe to Team Zari, Team Wendy. And yeah, let's tune in. And to my returning subscribers, nashukuru sana kutoka na nyinyi mbali. So guys. Let's talk of what happened last week and then tuangalie story ya leo. Last week na tunaona ilikuwa tu kuzikazika Frida mazishi ya Frida ndio yeye amekufa, lala ako hurt and depressed like than no anybody else. Well, ni kugumu kwenye na Lola. And yeah, people like ana hurt watu wengine simply because she's hurt. Hadi akaambia Nina yeye si Frida za mama yake. But watu hawa Lord, watu ni madwanzi huku, but kutakuja tu kujulikana na mnyenda atafanya yeye nini julikane ni Luanda. Hey, tuliona Friday Lola alishoot Ishmael akijaribu kuforce Nina aseme ati yeye aliua mam, aliua Frida I mean. Lola akata, Ishmael akaenda akafanya nini, akafunika Nina asishutiwe. Nyinyi mliona venye Ishmael alifaint, ni kufaint ama ni kuanguka? Hiyo ni style gani hiyo ya kuanguka mtu akishutiwa? Hiyo ni ya wa Nigeria ama wa Hindi ama watu wa witch? Jue, mimi nilikuwa nashangaa. Anyway, so Nina ata jam after Lola amefukuzwa huko, Nina ata jam hadi aende home aambie Bosco I choose either yeye ndo aishi hapo ama Lola aishi hapo, one has to go. But sasa ilibidi Bosco achoose Lola, jibu Lola hakuwa na malipa kushi kumko jikumbuka Dylan amesha disown na kamfukuza Frida, ndio yeye amekufa, she's in pain, so ikabidi tu achoose Lola. So Nina akajam akaenda kuishi na Luanda. Finally mapenzi yao imerudi tena. Yeah, alafu Roy ndo hiyo anajaribu kuapologize kwa Skyler na Skyler amekata. Anyway, hizo ni vitu zilifanyika Friday. So, zilikuwa mob. So, let's talk of what will happen today. So, on Friday, hiyo party ya mwisho tuliona. Nani, Harriet alienda kuvisit Dylan. After amejua Dylan, alidisown Lola. Hey, akamwambia step up kwa game yake as a father. Hey, Linda akakuja akasikia nishwaje conversations zao, akamwambia Harriet chenye nani alifanya Lola nini nini. Hey, Harriet akamwambia hiyo si business yake, yeye ashughulike na business yake. Hey, si akaenda Linda naye ndio anajaribu convince Dylan asiforgive Lola. So alafu Lola atapigiwa na Ishmael leo usiku. Ishmael atamwambia aende nje wa meet. Suzi atachungulia kwa dirisha waone. Ishmael atamwambia Lola venye bado anampenda na Lola asikwe na hiyo karoho mbaya. Then Ishmael ataenda mwache, then Lola atalia po nje solo. Then Dylan atapigia Lola, Lola atapik. Linda naye bado anajaribu convince Dylan asign ile disownment agreement ya ku disown Lola, but sa Dylan amekata. So Linda atachoose another path yenye sa Lola ndo anasign hiyo agreement, anajitoa kwa kambarage. So wewe unajitoa mali kuna do? Mimi hata siwezi jitoa. But sasa napelekea Lola hizo papers asign. Lola na Antoine na Nina Suzi at first watakata. Then Lola ataamua zisign. So after mezisign, atakubali kupatia Linda hizo papers. Atapelekea Dylan hizo papers peke yake. Yes, skill Linda atajam.
London na ndio yeye anakuwa romantic kwa Nina, anamtengeneza hadi breakfast in bed. Zamani mapenzi wewe. Nikikupata. Hey, Nina na ndio yako na ka fever nini? The week has just been so thorough on her. Rebecca ni name Rema atakuwa analeta food wa kina Bosco. Bado wako kwa morning season. Bosco atafosiwa kukula, jisiki kukula na yeye mwenyewe ni mgonjwa. Ah. He, na mbona unja mimi party nilikuwa na John party ya Friday itaisha huko. But kuna venye bado ni refu. Mm-hmm. So Suzy naye anapeleka Bosco mbio, wacha tu. So at least mnatesikia Bosco ni huyo Philomena. He. So after amegombana hapo na Suzy, Bosco amegombana hapo na Suzy, atatoka aende apunge hewa sijui nchi gani. He, alafu Nina ataanza Nina akiwa kwa Luanda ataanza kulia akikumbuka Frida, venye vitu alikuwa anafanya, venye aligombananga, vitu tu anyway, vitu tu mob. So Sakina atakuwa anauza biscuits ndipo ndo mali ataona Linda akikuja kupeana hizo papers kwa Lola. Hey, I think your part nimwambia yote. Roy atakuwa na ana nini? Anafuata Skylar. Roy atafuata Skylar duko kwao, but Skylar atakataa kumsamehea. So nani soja atakuja afukuze Roy. Anyway, ebu tuingie kwa part ya leo. I think hiyo bado ni part ya leo, but mahali mimi niliandika Monday inaanza. So mi yangu inaanza na soja kusaidia Skylar from Roy. Okay, sisi mali yangu inaanza like it's just a continuation. Hii ya part ya June ilikuwa najua itakuwa Friday, but imetakuwa leo. So Philomena atapata Beatrice akianika manguo, then atamwambia rudishe bio. Jia nini, jia sunjua tu nani Suzia kuja apate kama Beatrice anaandika nguo za Bosco. Italeta tu my issues. So atamwambia arudishe tu manguo, aache kujitafutia mashida mingi. Isaac naye ndo atakuwa analetea Philomena food. He, kuwa romantic is very necessary as a man. Then Bosco atakuja apate. Isaac ambie Bosco pole. Bosco atajitoa tu yeye, yeah, aende tu ajitafute hewa yake pole pole. Philomena ata invite Isaac akuje waongee ndani. Then Lola atenda kuishi mansion. Wazazi wake watamkujia, atenda kuishi mansion. So ndio wazazi wake kimkujia Harriet na Lola, tina Harriet na Lola. Harriet na Dylan. Linda alikuwa ameinvite nani Zanel kwake huko kwa mansion wakujonge. So si watakuja wapatane huko. Zanel atasikia tu aibu ajitoe. Harriet pia atasikia tu aibu ajitoe. Like hata kutakuwa tu na commotions, hizi mabibi mama baby daddy drama sijui nini. Ai, haki Zanel ni kazuri, but hajaenda huyo. Huyo atarudi. Alafu Dylan ataenda waongee. He, wacha Linda aone nani amerudi huko kwa hiyo nyumba. Mtu anani Lola ataleta my issues nini nini, waanze kugombana. He, alafu si nani Dylan atambia Lola wenda kwa room yako. Alafu Dylan aende. Nani aanze ku Linda aanze kupiga kelele sijui ni nini. Suzy atamshika manywele amvurute, amwambie nyamala, taki Lola atachika kwa nyumba. Guy, Suzy ni kabaya. Guy, iko ni kishetani. So, alafu si nani ataanza kupiga nduru. So Dylan akikuja atamuuliza nini mbaya. He, alafu Lola anasema tu mama anarudia nywele ni nini. Guy, Suzy ata act very innocent, ni kama yeye hajafanya kitu. So Dylan hatakubali, hata believe sister yake, imagine hata mbelieve. He, alafu acha Suzy ataenda tu after Dylan amekataa kubelieve sister yake, ataona sister yake kuna venye anaanza kuwa chizi. Alafu leo I think ni leo ni leo cuz hii part yangu ni refu. Hey, mimi zingine tunaona nikirukaruka pole pole tu. So leo ndio after nani? Nani anatoa nani huyu mama? After si Lola amekuja kwa nyumba. Suzy nani Linda atasikia vibaya, ajaa gas, aende kwa room yake avunje mavitu. Alafu ka shetani tu kingine kuja kwa mkuje kwa kichwa akamwambie aende auwe Lola. So ataenda. So nani Skylar after amekosana na Roy alilewa.
akaenda huko, Lola akampata huko stairs kama amelewa tajielewi. Lola akampeleka kwa rumi yake, si rumi ya Mskaila, rumi yake, akatulia huko. Lola akaenda kumletea ka kofi ipunguze tu majiko kwa kichwa. Sasa Linda atakuja apate, atakuja kwa rumi ya Lola, atajua ni Skyla amelala hapo, achukue pilo amfunike nayo, ampilo amsuffocate nayo. We Ski, Linda ameanza kuchizi tena. So anamsuffocate akijua ni Lola, kumbe si Lola. Then Lola atakuja ampate. We hapo sasa at least atasaidia nani? Eh, Linda atashtuka, kwani nilikuwa na suffocate nani? Lola ataita babake na kina Bien wakuje wapatie Skyla maji, Skyla akuwe sawa. He, Dylan aulize nime happen hapa. Lola aseme si niyo mama alikuwa anajaribu kusafukia tu mtoto, sije nini nini, alikuwa ndani ni mimi anataka kuniua. Kai Dylan anajua huyu amekuwa chizi tena. Kai atajamia Linda. Linda anajaribu kujifanyia nini, kujitetea, but Dylan atakataa. Ataitiwa daktari. I think yoni part ya Tuesday ya kuletewa daktari. Yeah, so guys, I think nimerukaruka just like hii video ikuwe mob. It's almost, it's isha pita 9 minutes. Sizo ndo vitu zitafanyika leo. Yeah. Nani Linda anenda, Linda ataletea Lola hiyo, hizo documents ya kusign. Lola atenda rudi mansion. Suzi ndio ni kamekuwa kashetani. Yeah, that and many, many more. So, after watching hii, tafta Azari, we watch, ndo. Alafu tukutane kesho, kesho leo saa 5, saa 6, ama kesho. Whichever way, na usikose kusubscribe, like, comment. Yeah, see you in my next video. Bye.